kwamba kwenye kisu kikali ndiye mla nyama. Bila shaka nakukaribisha tena katika kipindi cha leo. Jina langu ni Profesa Aurelio De Marica, na leo tunazungumza aina nyingine ya maneno ambapo ni viwakilishi au vibadala, viwakilishi au vibadala. Kwa hivyo viwakilishi ni katika hali ya wingi, kiwakilishi ni katika hali ya umoja. Kiwakilishi ni au viwakilishi ni maneno yanayowakilisha ama kutumika badala ya neno husika. Kuliko kutumia nomino, tunatumia vibadala au viwakilishi. Viwakilishi hivi ama kiwakilishi hakiwezi kuambatanishwa pamoja na nomino, bali kinajisimamia chenyewe mwanzoni mwa neno au kati, tegemea na sentensi ilivyohusika. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusiana na kiwakilishi, ni sawia na baba akiondoka nyumbani, basi mama utawala. Kwa hivyo mama ni mwakilishi au ni mbadala wa baba. Tuna aina mbalimbali ya viwakilishi, na tuna kwanza tuna viwakilishi vya nafsi. Viwakilishi vya nafsi ni viwakilishi ambavyo vinawakilisha nafsi kwa umoja na kwa wingi nafsi. Na katika lugha, jinsi ambavyo tumesoma katika kipindi kilichopita ama vipindi vingine, tumesema kwamba tuna nafsi tatu katika lugha ya Kiswahili. Kwanza tuna nafsi ya kwanza, tuna nafsi ya pili, na tuna nafsi ya tatu. Kwa hivyo tunapoangalia katika nafsi ya kwanza, umoja, tunasema mimi, mimi. Katika mtu tunasema sisi, mimi, sisi. Katika nafsi ya pili tunasema wewe. Katika wingi tunasema ninyi au nyinyi. Kwa hivyo katika nafsi ya pili wingi huenda ukatumia ninyi au nyinyi. Na katika nafsi ya tatu tuna yeye, yeye katika umoja, wao katika wingi. Kwa hivyo tunapoangazia katika nafsi ya kwanza, je, kwamba nafsi ya kwanza ni nafsi gani? Ni nafsi ambapo inazungumza mtu ambaye anatenda kitu fulani. Kwa mfano mimi. Kwa hivyo unapozungumza, kwa mfano mimi napika wali. Kwa hivyo mimi ni nafsi ya kwanza, umoja. Sisi tunapika wali. Sisi ni katika nafsi ya kwanza, wingi. Mfano wa pili, mimi nilitembea. Mimi nilitembea. Mimi nafsi ya kwanza, umoja. Sisi tulitembea. Katika nafsi ya sentensi ya tatu, mimi si mjinga. Sisi si wajinga. Kwa hivyo tunapoangalia katika nafsi ya kwanza, tunazungumza kuhusiana na mtenda, makitenda, kile kinachotenda sentensi. Katika nafsi ya pili, nafsi ya pili ni yule mtu ambaye unayemzungumzia, unayempa ujumbe. Kwa mfano wewe unayesoma sasa, huu katika nafsi ya pili, wewe. Mfano tunasema wewe utapika chakula, ninyi mtapika chakula. Kwa hivyo ninyi ni nafsi ya pili wingi. Katika sentensi ya pili, wewe ulitabiri. Wewe ulitabiri. Nyinyi mlitabiri. Unaweza kusema ninyi au nyinyi mlitabiri. Katika sentensi ya tatu, wewe wasoma. Wewe wasoma. Ninyi mwasoma. Kwa hivyo katika nafsi ya pili tunapoizungumza, ni kitu ambapo ama mtu ambaye unamwambia ujumbe fulani. Kwa hivyo katika nafsi ya tatu ni nafsi ni kitu ama mtu ambaye tunamzungumzia ama sehemu tunaoizungumzia. Kwa hivyo unapomwambia mtu wa pili jambo, unamzungumzia mtu wa tatu, nafsi ya tatu. Kwa mfano, yeye alitetemeka. Yeye alitetemeka. Wao walitetemeka. Katika sentensi ya pili, yeye ni mwalimu. Yeye ni mwalimu, wao ni walimu. Katika sentensi ya tatu tunasema yeye hatalima shamba, wao watalima shamba. Kwa hivyo katika nafsi ya tatu tunapoizungumza, ni vitu ambavyo tunavizungumzia mtu au hali kulingana na ngeli husika. Iwapo unazungumza katika ngeli ya kivi, utasema au utasemaje? Pengine hauzungumzi, unasema kile. Kwa hivyo tunapozungumza katika nafsi, ni vema tuelewe zaidi na zaidi. Iwepo una swali, wasiliana pamoja nasi kupitia kwa nambari uliyokupa hapo au kupitia kwa mtandao, ili tuweze kuelimishana zaidi. Kwa hivyo katika kipindi kingine tutazungumza kuhusiana na aina nyingine ya pili ya viwakilishi au vibadala. Jina langu ni Profesa Aurelio De Marica.